Tanzania ni nchi yenye bahati ya kuwa na vyanzo vingi vya maji shirikishi. Takribani vyanzo 14 vya maji juu ya ardhi ni maji shirikishi. Na naposema maji shirikishi au maji ya kimataifa ni pamoja na maji kama ya ziwa Victoria ambapo Tanzania inashirikiana na Uganda, inashirikiana na Kenya, maji kama ya ziwa Nyasa, maji kama ya ziwa Tanganyika, ni ambayo yanavuka mipaka ya nchi. Kwa hivyo kuna kila sababu ya kuwa na ushirikiano na nchi hizi ili mwisho wa siku tuwe na mambo ambayo ni ya pamoja. So we need to discuss and to agree among countries and regions how to manage the water resources. Kama tunaongelea kuhusu uchafuzi wa labda waziwa, kama inaongelewa Kenya basi iongelewe Tanzania, iongelewe Uganda, tuongee lugha moja ili mwisho wa siku maziwa yetu, vyanzo vyetu mbalimbali, vyote viwe salama kwa ajili ya matumizi ya leo lakini pia kwa ajili ya matumizi ya kesho. Sisi sote ni ndugu, sisi sote ni Afrika, sisi sote tunahitajia maji, maji ni uhai. Kwa hiyo lazima tuyalinde maji lakini vile vile tuyatumie kwa usawa. Maji siwe ni sehemu ya kutuletea shida. Maji iwe ni sehemu, ni kichocheo cha kuleta amani zaidi ndani mpaka yetu.